Leo Pins, mambo vipi? Karibu sana. Hello stylish commission mzuri classic pambe kabisa design pendo za mission na tena comment kwa kila siku. Usahau subscribe, like, comment hapo chini channel nyingine waweze kuona ni kila siku back to back video. Mission mpya, style mpya na za kisasa kabisa. Asante, karibu tena. Enjoy.